umejipata place ukaona isipokuwa tu Mungu aingilie hii kitu, ama umesikia story ya rafiki yako ukaona akakwambia isipokuwa tu ni Mungu alisaidia, singeweza kujitoa kwa story kama hiyo. Wajikuta ya kuna siku ilikuwa majira ya asubuhi hivi nikielekea kazini, nagombana na watu ambao sikuweza kuwajua na wakanipokonya baiskeli yangu, pia simu ikaenda. Walitafuta hela lakini sikuwa nayo. Ile harakati ya kubishana nao wakanisukuma nikaanguka, na sikukuwa na msaidizi karibu. Sasa hiyo ndio siku yenye ambapo nilikumbuka Mungu, nikasema kama sio Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu hawezi, ni maombi ndio iliweza kunitoa, kwa iliweza kunisaidia kwa hiyo hali. Hiyo ni mzuri, by the way, ni amazing. Na sasa hebu ongelesha sasa ule msichana teenager mwenye yako pale, sasa ako na ile peer pressure, anaambiwa kama uchapite hii kawe si ule msewa kwenda na rada ya mbugi. Ongelesha ule mtu, ongelesha that person, umwambie kakitu. Mi naambia mi kama anaweza nisaidia mi nirudi shule. Wakati ulikuwa umesoma ulikuwa umefika kiwango gani ya shule? Mi nilikuwa nasomea kwa Mita Sansi. Ulikuwa unasomea shule gani? Kabarak. Leo tumeamua tutembee hii mtaa ya Kampia Moto, tuone maamuzi ya watu wengine. We see how we can solve the mental issues among the student. We see how students can solve the issues in our country. Tumeona watu wameendelea kujiua, inaweza kuwa wamekosa hopes. Okay, my amazing people, amazing Zylem people out hapa Kampia Moto. By the way, leo ni Sunday. Now on this particular day, my amazing people, nimekuwa letea certain content about hope. Sijui kama umefika mahali unasema walai ingori yenye nimejipata isipokuwa tu saa jasa God to intervene. Walai siwezi endana nao. So I'm on to interviews in this amazing Kampia Moto. Ndio to collect views tujue kama watu wamejipata kwa a certain situation wakasema walai sio kwa tu ni God alifanyanga hiyo stuff, singewezanga kujitoa. So my amazing people, keep tuned, watch till the end, it's gonna be amazing. Naitwa Zylem. Naitwa Lucy. Tuambie Lucy. Umejipata place ukaona isipokuwa tu Mungu aingilie hii kitu, ama umesikia story ya rafiki yako ukaona akakwambia isipokuwa tu ni Mungu alisaidia, singeweza kujitoa kwa story kama hiyo. Hai. Juu nilikuwaga bedhi na mafriends zangu. Sasa walikuwaga nataka niende nao mahali tuseme bash. Mahali kama Yesu, unaelewa ile mabishti au nikakataa. Wakaanza kusema huu sijui apendi rada, huu si mpoa, afai kukweta beshte yetu. Wakakulenga. Wakanilenga. Sasa mimi nikasema sasa ama beshte kani ningekuwa nao vile nilikuwa nao juu nilisikia walishikagwa, wako jela bado. Sasa mimi nikasema hey, Mungu ngoja kiasi ati walishikagwa kuliendaje hadi kafika. Okay, walendaga mahali bash, kupatikanaga bangi vitu kama hizo wakilewa huko. Sasa nikasema kama ningekuwa hapo ningekuwaje? Kuna Mungu ni wa maajabu, aliniondoa mahali kama hapo. Okay, wow. So hiyo ni mzuri, by the way, ni amazing. Na sasa hebu ongelesha sasa ule msichana teenager mwenye yako pale, sasa ako na ile peer pressure, anaambiwa kama uchapite hii kawe si ule msewa kwenda na rada ya mbugi. Ongelesha ule mtu, ongelesha that person, umwambie kakitu. Mimi ningewaambia waniza pia kuna wenye pia walipitia mali kama hapo, niza vumilia na utiza succeed in life. Sasa niza tu vumilia, vitu zingine zijilete baadaye. Zikuje tu baadaye. Yeah. Hapa tumeweza kupatana na mtu mmoja anataka kutuambia, kupea wanafunzi hopes on how hopes can assist him. Habari yako? Hai, salama sana. Kwa majina yako unaitwa aje? Chofri Kimoko. Sasa pale kuna mwanafunzi sasa hivi amesikia amefika mwisho, hakuna chenye amebakisha ni kujiua. Unaweza mwambia aje? Naambia usiwai lose hope kwa maisha. Yeah. Maisha wewe mwenyewe akili ni kitu ya maana sana, kwa sababu Mungu alikupa akili na Mungu ndiye anakuua, si ati ujiue. Mungu ndiye anakuua, anajua siku yako, na unajua sasa
kama mimi nilikuwa nasomea computer science. Computer science nilikuwa nasoma 3 semesters. Ulikuwa unasomea shule gani? Kabarak. Sasa ulikuwa umesoma vizuri umeenda mpaka campus lakini kifugo ikakufanya usiende shule ni hivyo. Na ulikuwa umeingia ulikuwa unasoma mwaka gani? Nilikuwa nasoma Kabarak. Ilikuwa 2013. 2013 niliingia mwezi wa 9 mpaka 2014 hapo. Ukafika ukasoma 3 semesters ama 3 years. 3 semesters. Tuseme mtu ameona hana school fees, ameona akoja, ameona ametumia dawa za kulevya, anaona chenye amebakisha yeye ni kujiua pekee ama amejiigiza kwa mapenzi, chenye amebakisha ni kujiua pekee, unaweza mwambia aje? Naambia kama umefikiria vitu kama hiyo, unajua Mungu wako, omba Mungu uende hata kama hakuna school fees, enda hustle uvumilie. Unajua Mungu wako bado. Na sasa kama mtu mwenye ako hapo ameanza kujiigiza kwa dawa za kulevya, ako 14 years 20 years, unaweza mwambia aje? Hizi dawa zinasaidia ama ni kuwaste mtu tu? Hiyo kwanza dawa za kulevya inakuwaste mbaya sana. Hakuna siku dawa za kulevya inakusaidia kwa maisha yako. Hakuna. Sasa ukiweza rudi shule unaweza achana kutumia hizo dawa za kulevya? Nawaza. Ukipata opportunity ya kurudi shule unaachana nayo na unaanza kusoma? Kabisa. Nasoma kabisa. Pole sana kwa hiyo story. Sasa ukimalizia maneno yako ya mwisho unaweza taka kusema aje? Mimi na advice kila mtu nyuma ya dawa za kulevya nini, mwenye amesoma tufanye hivi, usiwai lose off ati unataka kujiua sijui nini. Ukirudi shule okoka tu na urudie Mungu yako na maisha inaendelea tena, maisha inaanza nyingine mpya. Kuna hii wimbo moja yenye inaimbanga inasema pamoja na wewe, tunaweza imba pamoja cheme. Haya, pamoja na wewe, pamoja na wewe, hakika safari yangu twatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mabinguni niingie na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. So tumeshukuru sana, asante sana. Na siku njema pia. Asante.